sina mwenzenu sijajua kama nina makosa nifanyeje. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ورضوان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي تقبل دعاء يا رب العالمين. ربي تقبل دعاء يا رب العالمين. ربي تقبل دعاء يا رب العالمين. يا الله يا الله يا الله يا مالك يا مالك يا مالك يا الله يا الله يا الله. أما kuhakika umetakasika Mola wetu na sifa zote za upungufu. Ya Rabbi kwa idhini na mapenzi yako leo hii mimi na mke wangu tumetimiza nusu ya dini. Ya Rabbi namkabidhi mke wangu na maisha yangu mikononi mwako. Ya Rabbi naomba utulinde na husda na hasadi za waja wako. Ya Rabbi naomba utulinde na vishawishi vya majini na mashatani. Ya Rabbi tujaalie kila la khairi na utuweke mbali na kila la shari. Allah subhanahu wa adha wa jala, ama kwa hakika sisi ni wadhaifu, hakuna tunachoweza kukitimiza isipokuwa kwa mapenzi yako. Ya Rabbi tujaalie shufaa kwenye ndoa yetu. Ya Rabbi tujaalie mawarda kwenye ndoa yetu. Ya Rabbi tujaalie subra, tujaalie mapenzi, tujaalie masikilizano. Ya Rabbi tuepushe na maneno ya watu, tuepushe na fitna, tuepushe na hasad. Allah subhanahu wa adha wa jala, sisi hakuna tunamweza kumtegemea isipokuwa wewe mula wetu. Birahmatika ya arrahman rahimin. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Yani Chado, waswahili wana msemo wao, wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Lakini mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wakati wewe umekaa hapo una mawazo, huko kuna watu wanakulala na wanajimwaya mwaya, wanafurahi, wanaenjoy. Unamaanisha nini? Namaanisha na maana ujui. Hapa nazungumzia Nasla. Nasla amefanya nini? Ina maana hapa hakuna chochote unachokijua. Sasa kwa taarifa yako, mimi naweza nikasema kwamba unapotaja jina la Nasla kwa heshima. Basi subiri, mimi ndio kwa kueleza. Wewe ni nani unataja jina la Nasla bila heshima yote? Naeleza kweli, naeleza. Kusubiri basi nikueleze. Sijamaliza kuongea bado. Kafanyaje? Nimemwona kwa macho yangu mawili. Nimeona kuna mashehe, kuna watu wengine wanakula ubwabwa, wengine wanacheza dundo. Nasla anaolewa. Kwa macho yangu mawili nimemuona. Sikudanganyi bro. Nasla anafanyaje? Nauma. Anaolewa. Nimemuona kwa macho yangu mawili. Una uhakika? Nina uhakika. Wewe. Una uhakika? Ndio nina uhakika brother. Kanaoka unaona hisi mimi nakudanganya. Ukienda kama ukiona yaani hujakuta nilichokuambia mimi, nifanye vibaya. Yaani nakuuzu nifanye vibaya. Ila mimi nimemuona kwa macho yangu mawili Nasla anaolewa. Nasla huyu huyu. Blaza, niongee vipi sasa tena jamani eh? Una uhakika? Nachelewa baba. Vitendo mbali, zilongo mbali. Ah, sista kiukweli leo, nimefurahi sana. Kweli eh? Kwa kile unachokifanya? Eh. Na sikutegemea kama una akili kasiki. Mimi mama wa mama. Tumepata mtu wa kutusaidia. Ah,
unafikiri mchezo? Kutokana na muda wenyewe umenitupa. Ah basi ni kwa naomba nikuache, lakini sasa kutokana na jambo limeenda vizuri, jambo la heli. Unacheka sana. Acha kidogo basi hata kidogo eh. Mimi chochote kile. Mimi najua kakaangu unapenda hela. Yaani kaka unapenda haya kweli wewe. Da. Haya kakaangu. Ah sister, kiukweli nimefurahi sana. Haya, safari njema kaka. Haya kaka, haya. Haya. Haya kaka. Asalamu alaykum. Mama. Bea. Nasikia umemwozesha Nasra. Unasikia nimefanya? Hata unamwozaje Nasra na unajua mimi ni mchumbaji. Una nini? Kwa hiyo laki tano la ambao utoka tu 200. Hizo nao umeona hela? Nimemtafutia mwanamume anocheza mbele na nyuma katoa milioni 1.5. Mama. Lakini usi unajua kwamba una mali yangu mie. Kwa pesa gani kinyang'anize Shelkan? Hivi wewe mwanamume uchezi mbele wala uchezi nyuma. Kwa pesa gani unatoa? Ile naye pesa. Subiri nikupe pesa yako. Kama laki mbili yako ni hapa baba wala sio shida. Njema. Shika. Nisikilize kitu kimoja. Shida yangu sio pesa. Shida yangu ni Nasra. Nasra hayupo, kaenda kwa mumewe. Nasra! Nitakuitika nyumba. Nasra! Nitakuitika nyumba. Nyumba mwitike huyu. Kwani akili hauna? Hayupo Nasra, kaenda kwa mumewe. Anaocheza mbele na nyuma na anajua kutafuta sio wewe. Mama. Nakukosea nini wewe? Mimi nataka pesa. Wewe una pesa? Utamweza mwanangu kwa maisha yako haya? Kaoka nkuvae. Baka nguo ikaoka unarudia kuvaa. Umoe mwanangu mimi. Ah, sina maisha haya. Habari ndio hiyo. Njia ile. Kwa nini mimi mwanamume kama wewe? Kwa heri. Nasra! Kaenda kwa mumewe, uelewi, huna akili, usikii. Njia nyeupe kwa heri. Nenda! Nimepata pata my baby ananijali mimi kungwi wa kulisha bata bata la mapenzi hodari chumbani kwa sasa nimepata pata my baby ananijali mimi kungwi wa kulisha bata bata la mapenzi hodari chumbani unipasuka moyo mama kutonachi na mi ikawa na roho mbaya siwezi kujizuia ili nipe ni siri ilivyojua mimi kasema niache ni labda sikujiamini no, maskini Chado. Habari zako tumezipata. Pole mwana, haya ndo maisha. Kula ushibe, mambo mengine yaendelee. Mimi mapenzi hayanisumbui. Wewe mtu mzima, kwa nini akutese? Eti Chalo, nini sasa? Mapenzi? Mapenzi akulize? Je, akifa mama yako? Kona anajua sana mapenzi. Mapenzi anajua. Ah, anake malama yake, sio kuchukua kuweka ndani. Kwa hiyo Nasra ni malaya. Malaya, mtu mzima wewe ukamkuta club. Kwa mapenzi, kwa nini? Jamani, jamani, jamani.
Zipo nyingi za kushato. Yes, come on. Njoo. Kumbe wewe ndio dawa ya usingizi. Baby. Hizi nazo ni za kwako. Mimi. Yeah. Mume wangu, mbona ni nyingi sana? Come on, hizo sio fedha nyingi bwana. Hiyo si vitafunwa tu. Nashukuru sana. Nashukuru sana mume wangu. Una haja ya kunishukuru. You know what? You're so beautiful. So beautiful. Asante. Una deserve kila kitu. Una deserve the world na vitu vyote vilivyomo. Ningekuwa na uwezo ningekubless world. Kwa nini nishindwe kukupa fedha? Asante. You know what, I'm doing this because I love you. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Afra. Asante. Au kuna mtu anaweza kunizuia nisikupe mali? Just come here, come here. Kumbe wewe ndio dawa ya usingizia. Sitaki kujiweka kama mkombozi. Najua tatizo ulilonalo. Najua unahitaji furaha. And trust me, sikupi furaha tu kwa sababu una tatizo. Lakini amini, niko tayari kuyabadilisha maisha yako na maisha ya familia yako. Nashukuru. Po, kwa sababu ndivyo ninavyojisikia moyoni. Come here. Tufurahi. Mwanguna juli hapi hivi. Mta kufundisha. Kwa sasa nimepata, pata, my baby. Ananijali mimi kumbwi wa kulisha bata, bata. Mama mara, hivi mama unanichukuliaje, unaniona kama mimi chicha? Unanionaje mama man? Eh? Nime kuchukuliaje? Man, unaniambia mjomba ananiita man. Alafu unaniona mimi kama chichi, kumbe mjomba ana mchongo wote na mimi man. Alafu mama man, mimi niko na kuheshimu sana, niko na bibi mkubwa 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 sana man, kumbe bibi mkubwa anaona mimi wa kichichi man. Nafika maskani ananiambia chichi tunamuuza ma sister. Mimi namuuza ma sister mama man. Ha? Alafu mama man, kwa nini unamfanyia vile mtoto wa watu Chado man? Kwa nini mama man? Kijana watu anampenda vizuri ma sister mama man. Anamjali sana mama man. Kwani mapesa unayowazaga wewe ni kitu gani sana mama man? Kwani unafanya hivyo mama man? Alo mama man, umeniumiza hata mimi man. Ndio maana wewe umekasirika sana man. Yule Chado ana shida man, ana shida mama man. Kwani unafanya hivyo mama man? Hivi ujui kama mdada wako anauma? Najua mama. Ujui kama anafuga moja? Najua mama. Sasa ningemwezesha wewe mwanamume utakaniwezesha na hela kwa dini ya dadako. Ndio maana nimemtafutia tajiri mnadi tujue yule dadako atakao maisha ambayo mazuri. Kwa hiyo mimi nafanya hivi sio kama nimefanya vibaya. Mimi nimefanya hivi kwa ajili tupate usalama salama. Dadako ni mgonjwa. Kwani ujui mgonjwa wa figo anataka kuishi vizuri mwanangu? Natakiwa halale pazuri, natakiwa hale vizuri, no? Natakiwa awe na maisha mazuri. Na unajua kila baada ya miezi kadhaa anatakiwa aende akafanyia check-up. Sasa mimi na huyo Chado au na wewe tuna maisha gani sisi ya kumsaidia? Au itakaa kwenye mikono ya Chado? Ni mama mani, hata hivyo umenizalilisha mani. Kwani Figo mani, mimi naondoka mani, umenizalilisha mani. Kwanza hata hapa nyumbani Kenya naona nuksi mani, mimi naondoka mani. Sina mwezi.
sijajua kama nina makosa nifanyeje sina uo uo makosa sina makosa makosa